Praise God again. Amen. Mimi naitwa kwa majina naitwa Cecilia. Tajiintroduce kwa ajili ya mgeni wetu. Naitwa Cecilia Mana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ninamshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Ninashukuru Mungu kwa familia yangu na kwa familia kila mmoja hapa, maana hatujasikia mtu amekuja akasimama hapa akatoa ushuhuda akasema mamangu ni mgonjwa, mtoto wangu ni mgonjwa. Si wote tumeshukuru Mungu kwa yale matendo ambayo ametufanyia na ametutendea. Na mwaka uliopita tunaachia Mungu, tunamwambia yale magumu, yale masononeko, milima, mabonde, ya mabonde yote tunaachia Mungu. Haijalishi muovu shetani anapanga nini, maana sisi tumepewa amri, tumepewa ile authority ya kuamrisha muovu shetani katika maisha yetu. Wewe tu mwenyewe ukinyamaza na upatie shetani hiyo chance ya kumkaribisha ndani ya maisha yako, atakudestroy. But ukisimama na uambie shetani, sikukubali hata kidogo. Haijalishi milima, maana sisi ni wanadamu. Hakuna mtu perfect. Hakuna mtu perfect kwa hii dunia. Tunatenda maovu, tukiregelea, tunatoka, tunaregelea. But cha muhimu ni tujue vile tunaomba msamaha na tunanyenyekea. Na shukuru Mungu sana ni kwa ajili ya umbali amenifikisha wakati huu na huu mwaka. Ninajua tunaenda mbali na ninajua Mungu ametupangia mipango miema na amefungua njia kubwa na milango mikubwa katika maishani mwetu. Maana neno la Mungu linasema katika James ya kwamba God resists the proud and he gives grace to the humble. So wacheni tunyenyekee, wacheni tunyenyekee mbele za Mungu. Let us not criticize, let us not judge. Na because if we judge, we are judging God because he's the law giver. So jua wakati una judge mtu ama wakati una criticize mtu, you are criticizing God. The solution is let us confess to each other. Wacha to confess our sin to each other. Let us humble ourselves na tuombe Mungu. Maana maombi ya mwenye haki huwa ni manukato mbele za Mungu. Kama vile Paul alikuwa akiomba na akasema hakutanyesha mvua na Mungu alisikia maombi yake. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu anaomba akimaanisha. Na sisi pia wacheni tujifunge na tuombe tukimaanisha kwa Mungu. Ya kwamba ukiomba usijiangalie tu wewe mwenyewe. Omba ukiombea mwenza yako, maana Mungu anataka tukae na ile upendo na Mungu anataka tukae tukiombeana. Kwa nini? Kwa sababu pengine kuna mmoja ako pale, unajua saa zingine inafika mahali unaona hata nguvu ya kuomba nimeishiwa. But saa zile mtu anakukumbuka kwa maombi, uanga inawaka. Just know that. So mimi namshukuru Mungu na ninamtukuza na ninasema ni asante kwa Mungu kwa sababu hata nimeona mkono wa Mungu. Na dadangu alienda kazini, dada Lydia, na vile alienda kazini akarudi. Vile alirudi, ni sikusema it is a coincident. Mimi nilisema ni Mungu alikuwa amepanga hiyo, na hata nikamwambia this is the plan of God. Nikamwambia don't worry. Tunataka kuingia sasa kwa maombi. So for 3 days we are going to pray. Na by the time tuna finish this prayer, by the time tunanyenyekea mbele za Mungu, na siku ya tatu, hata kabla siku ya tatu, Mungu atakuwa amejibu maombi yetu. Na ndio tuliagree na tukaingia kwa maombi, na after 3 days Mungu alitenda. Amen. Sasa yule mama mwenye alimtoa alimwambia mimi hata fare ya taxi mimi siwezi nikakupatia. So na yeye Mungu alitaka kumuonyesha Lydia ya kwamba I'm the God yule alikuwa kitambo, wakati huu, na bado milele atazidi kuwa Mungu. Maana yule alimwambia, mimi hata pesa ya taxi sitakuwa nakupea. Na huyu naye anampigia, anamwambia, bila kumuuliza, akamwambia, pesa ya taxi hata usijali, nitakuwa ninakupatia. You will see me, I am a nice person. Hata ukitaka shampoo, everything that you want, I will be giving you. Unaona, hajamuuliza kitu, nikaambia Lydia, this is God. Na maombi yenye tuliomba, amesikia. Amen. Na ameweka tick. Amen. Na akasema now journey ina begin now. Kwa sababu Mungu wetu si Mungu anatubariki saa hii alafu tena ati unarudi kusononeka. No. Ukimaanisha na ukimuita itazidi kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Na anasema hata kwa familia zetu atazimake a big nation. Our family will be powerful and great. Na tutaona mkono wa Mungu. Amen. So nataka kumshukuru Mungu kwa wimbo moja, nimwambie tu ni asante
na I hope mtabarikiwa na tufurahie ndani ya Mungu. Amen. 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 Yeah.
Sorry.